Mi hapa ni mchungaji Joyce Kariuki. Ningependa kukukaribisha hapa High Step Media. Uko hapa unashangaa na mashindo utaweza kutolea video yako wapi? High Step Media ndio media yako ya kisasa, itakutolea nyimbo, arusi na event yoyote ile ambayo uko nayo kwa bei iliyo nzuri na kwa kazi iliyo njema. Karibu, wakati huu wako na offer ya miezi miwili na utaweza kutolewa video ambayo ni ya kisasa, video ambayo inapendeza. Karibuni sana High Step Media.